Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you're good and well. So subscribe and like to our channel in order to get a lot of information, a lot of news, and a lot of highlight. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambazo katika masuala ya kimichezo tunaweza kusema ni siku adhimu sana. Leo kuna mchezo mkubwa sana wa kufunga dimba ambapo timu ya Was Casablanca, timu maarufu sana kutokea kule Morocco, itavamiana na timu ya Petro de Luanda katika kombe lile la CAF Champions League, kombe la mabingwa wa Afrika. Sasa kwa timu za klabu, mchezo huu pia utakuwa ni miongoni mwa michezo ambayo kila timu inatafuta alama tatu muhimu ili mradi waweze kushiriki kufika hatua ya robo finali. Mimi nakukumbusha kwako wewe ambaye unatamani kutazama huu mchezo kinaga ubaga, usiache kusubscribe, like na kucomment ili mradi uweze kupata habari hizi kwa haraka, lakini pia vile vile kutazama huu mchezo kwa kutumia linki ambayo itakupeleka directly wewe kupata kutazama huu mchezo moja kwa moja. Ebane, sisi na wewe ni dam dam katika habari za kimichezo, habari za kiburudani na habari za matukio tofauti tofauti. Ebane, ciao.